katika safari hii. Na yetu ilikuwa kwanza kuwaeleza kwamba sisi tumekuwa katika kuunga mkono ile handshake ya Rais Uhuru na Mheshimiwa Raila Odinga. Pili, kueleza kwamba hiyo ndio njia ambayo tunaona ndio sambamba tukielekea uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Na pia kuwasihi waongee na vijana wetu, kina mama wetu, ili tuende safari hii pamoja. Na mimi nashukuru mwenyekiti hapa vile ameongea na wazee wake, wanatuelewa vizuri na wametuambia watasimama na sisi imara kabisa. Hivyo sisi tunaendelea na safari. Rais atakuja tembea area hii ya Murang'a, pia Mheshimiwa Raila atakuja tembea, na sasa tumetengeneza kupitia kwa wazee vile makaribisho inaweza kuwa na vile watatufanyia kazi ya kuongea na wale wenzetu wako manyumbani na hasa vijana wetu, ili tuende hii safari pamoja. Na nina hakika hii safari tutaenda pamoja as a community pale tarehe 9. Asante. Labda wito wako kwa wanasiasa wakati huu wa campaigns kufanya siasa za amani? Unajua, na umenisikia nikizungumza, mimi nasema ya kwamba tupeane heshima, tuache makasiriko, tusiongee na makasiriko. Tuangalie ili tuweze kuweka viongozi kwa ratili. Hata we mwenye ukijiwekea Raila kwa ratili utaona ndio kiongozi ana unyenyekevu zaidi na ameona mengi na ambaye ataweza sawawisha nchi yetu. Najua wengi wamemuona Rais Uhuru ni mpole, wanamtusi kila wakati, wengine wanapiga makofi akitusiwa, lakini kiti cha urais ndio nchi, lazima kiti cha urais kipewe heshima. Asante. Wazee hapa na watu wengine na viongozi wanapendekeza ukuwe rani mmetoa hiyo, kama uko tayari kama... Unajua hiyo kiti si ya uchaguzi, ule ambaye atasimama urais mwenyewe ndiye atachagua. Wengi wamesema kuwa eneo la kati, eneo la Murang'a, lakini yule ndiye atachagua, na yeye mwenyewe bila shaka ataangalia vile atachagua. Ikija tutafanya kazi. Na tumekuja hapa leo kuleta ujumbe wa rais. Kama mnajua, jana tulikuwa na mkutano na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na tuliongea mengi. Na rais akatutuma tukuje tuongee na viongozi wetu, na siku ya leo tulikuwa hapa na Mheshimiwa Peter Kenneth ndio kuleta ujumbe wa rais. Na rais jana alituambia ile mpango iko, na akasema yeye ndiye atakuwa party leader wa chama cha Jubilee. Na sisi kama watu wa Jubilee tukasema tutashikilia rais. Na nimekuja kuleta ujumbe wa rais hapa, na nikaambia wananchi jana tuliongea na rais na tukakubaliana. Tukamkubalia aende aongee na wale watu wako katika chama ya ODM, wale wako katika chama cha Oka, na wale viongozi wetu pia wale wamepotea, wale wametoka kutoka chama cha Jubilee, ndio wakuja tufanye kazi pamoja. Na ni vizuri vile wazee wameongea hapa wakasema watashikilia, na wamesikia ujumbe wa rais na wakasema watasimama na rais. Na vile rais anasema wananchi wa Gatanga na wazee wa hapa wameamua watafata hiyo, na wamesema atashikilia rais mkono, na Rais Uhuru Muigai atakuwa anatembea hapa yeye mwenyewe kuja kuona yule miradi ametufanyia, na hapa Gatanga amefanya maendeleo mengi sana. Atakuja kuangalia hayo, ile kazi imekuwa ikiendelea hapa, na pia kuja kuongea na wananchi ndio awaeleze kinangananga ni nini kulifanyika katika harusi yake na Mheshimiwa Ruto. Maana inaonekana sasa kumekuwa na matusi pande ile nyingine, na watu wa chama cha Jubilee wengine wakahama wakaenda kwa ile mrengo mwingine, na kazi yao imekuwa ni kutusi rais. Na sisi kama watu wa hapa Gatanga tumeamua sisi hatutaki hao watu wanatusi rais. Hata jana tulikubaliana kama wewe unatusi rais, wewe ukae huko pande hiyo huko, sisi tutafuata vile rais anasema. Siku ya leo tumetembelewa na wageni wetu ikiwamo MP wa hapa kwetu Injinia Goge Duati, na amekuja na rafiki mwingine, na pia alikuwa mbunge wa Gatanga Bereni Mheshimiwa Peter Kenneth. Na tayari wazee wamesema kwa sauti moja wanaunga mkono Mheshimiwa Duati, Peter Kenneth, Rais Kenyatta, na pia Raila Amolo Odinga.
wanamsupport. Ya pili, tumependekeza kama ingewezekana tupatiwe kiti cha makamu wa rais ije katika hapa Murang'a. Tungefurahia sababu kutoka wakati dunia iliumbwa hapa Gatanga ama Murang'a ama Gatanga hakuja kuwa na wazi hata waziri. Kwa hivyo tukipatiwa hiyo kiti ya makamu wa rais tunaweza furahia na tushukuru. Sasa leo sisi tunapendekeza Mheshimiwa Peter Kenneth awe makamu wa rais, kwa sababu wakati alikuwa anafanya kazi hapa Gatanga, wakati alikuwa MP wetu, ndio tuliona maendeleo ya ukweli katika constitution yetu ya Gatanga. Tena wale wengine wanakuja kutuambia wanaweza fanya hiyo kazi, sisi hatuoni kama wanaweza. Sisi kama wazee tulikuwako wakati huo, tulikuwa vijana, tulikuwa na uongozi wa mtu mwingine alikuwa anaitwa rais, lakini walikuwa wanatunyanyasa sana, ndio sababu hatukupata vyeo zote katika serikali. Hata saa hizi vyeo zile ziko kwa serikali, watu wakatanga hatuna, sababu hatujai kuwa na mtu mwenye uongozi hapo juu. Kwa hivyo sasa tunatembelekeza sisi pia watu wakatanga tuwe na nafasi, hata watoto wetu wapate kupata makazi mzuri serikalini na wapate kupata makazi mzuri hata kwa makampuni.